Kwenye mechi utachagua mwenyewe, unataka kisigino cha Ibrahim Ajibu ama kisigino cha Chama, na vyote hivyo Chris Mugalu anafunga. Siku mwema. Ndani kule nafasi ile Chris Mugalu. Kia Chama pasi nzuri. Mugalu! Nyama! Build up nzuri kutoka kwa Simba, pasi nzuri kutoka kwa Ibrahim Ajib. Touch nzuri ya kwanza na finishing bora kutoka kwa Chris Mugalu. Alifanya hivyo dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Mkapa. Lakini pasi ya thamani ya Chama Clatous. Pasi ya upendo mno. Pasi ya mauaji. Pasi kababu kacholi Birian. Chama baba. Ulijifunza wapi kandanda?